Ndio yule mama akaambiwa kule Likoni. That's why this mother was told in Likoni. Umeokoka tumekuombea. We've prayed for you, you are saved now. Enda vitazidi, uchungu utazidi. The pain will be double and double. Utaumwa sana lakini hata ukiumwa sana. It will be too much but in that condition. Hivyo ni uponyaji uko njiani unakuja. That way healing is coming your way. Utaumwa sana sana. The pain will be too much serious. Oh, right. Utaumwa sana. You'll be too much in pain. Na kweli kukuumwa sana kukaja. And truly the serious pains came to her. Kuumwa sana kukaja. The serious pains came to her. Lakini Bwana Mungu akamjalia. But the Lord God enabled her. Kuamini. To believe. Kakumbuka la mhubiri. She remembered the word. Alisema nitaumwa sana. The preacher said the pains will be double. Alisema nitaumwa sana. The preacher said I'll get to double pain. Ndiko kuumwa sana ndiko huko. Now this is the pain now. Lakini niliambiwaje nikiumwa sana? What was I told in double pain? Nikiri Mungu wa mama mwanzi. I confess God of the founder mother. Niseme asante Mungu wa mwanzi. I say thank God of the founder. Kwa uponyaji. For the healing. Ni mgeni lakini akajaliwa kukiri. A newcomer but she was unable to confess. Ni mgeni lakini akajaliwa kukiri. A newcomer but she was unable to confess. Ikazidi kabisa. It was seriously and surpassing. Hallelujah. Hallelujah. Kabidi ameenda kwa wataalamu. She had to go to the experts. Wataalamu. The expert. Watoto wakaja. The children came. Watoe damu. At least to give some blood. Kila ajaye. Anyone coming? Present. Chin. The pressure is too low. Mwingine naye. Another one too. Pressure iko chini. The pressure is too low. Mwingine. Another one too. Pressure iko juu. The pressure is very Mungine, high. Another one. Pressure iko juu. The pressure is very high. Really? Lengo. The aim was. Aache kukiri kule anakokiri kwamba to forsake how she used to confess Jesus is the Lord. Aone huu moto ameongezwa mara saba. And see the fire here double 7 times. Mbunge amekuja. The MP came. Anaafya. Totally healthy. Na in fact, the blood was just physical. Anasema mimi na damu nyingi. He says, I have a lot of blood. Mama, shida ni nini? What is the problem, mama? Ah, mimi nimeandikiwa operation. I've been set for operation. Lakini shida ni damu. But the problem here is damu the blood. Ni chache. The blood is very low. Kwa hivyo, sitaka kuongezwa ndio nifanyiwe operation. So I have to be added more blood to be operated. Hilo tu. Only that matter. Mimi na damu nyingi sana. I have a lot of blood with me. Na anazo kweli nyingi. And truly had a lot of blood with him. Za kufaa muhitaji. To benefit the needy one. Hebu, okay. Manao moja tuandamane na yeye. One of your child, we walk together. Tuende theater. We go to the theater. Nikatoe damu mara moja. I go and donate my blood straight away. Kama zitakufaa. If it will benefit you. Fanyiwa operation. That you may be operated. Alipo fanyiwa testing. When he was tested. Pressure iko juu. The pressure is too high. Amekuja hata hana mawazo ya pressure. He didn't know that he had the pressure high. Yeye anajua ni mzima, haumwi hata viungo. He's very much okay, no organ is that well. Pressure iko juu. But now the pressure is too high. Ach. What is it? Lakini mama hakutetemeka. But the mother didn't tremble. Sijui nitafanyaje mimi. I don't know what will I do. Nilirogwa na mchawi alikufa. I was bewitched and the sorcerer died maybe. Akawaambia wanawe msiogope. She told her children, you don't fear. Utaona Mungu wao mama. You will see God of the founder mother. Truly. Watoto wamefadhaika. The children were confounded. Tutamkosa mama. We'll miss our mother here. Lakini kukiri kwake. But her confession. Msiogope wanangu. Don't fear my children. Mtaona Mungu wa. You will see God of the founder. Mtaona Mungu wa mwanzilishi. You will see God of the founder. Mtaona Mungu wa mama mwanzilishi. You will see God of the founder mama. Na ni mgeni mwenyewe. And she was a newcomer. Hata wewe waona fedhea kusema Mungu wa. You feel ashamed saying God of the founder. Yeye alishika kama ambaye ana miaka 20 kanisani. She proclaimed she lived for long in church. Mtaona Mungu msiogope wanangu. You will see God, don't fear my children here. Hallelujah. Hallelujah. Aya, sasa vimeshindikana sasa. Now nothing could be done more than that. Mama. Mama. Solution sasa. The solution from here. Madam pesa una. So long as you don't have enough money with you. Sasa nu uende nyumbani. Now you just go home. Ukale matunda ya kuongeza damu. Eat the fruits at least to add up your blood. Ndipo urudi hapa tukufanyia operation. You'll come back again for operation. Lakini kabla hujaenda. But before you go. Tutakupima sasa. We'll examine you finally. Mara ya mwisho. For the last time. Haya, now, let's go theater to the theater that we examine you. Wakavaa vipimo vyao. They had all their machines, equipment. Hallelujah. Hallelujah. Imani yake. Her faith. Anasema. It says. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Born of God overcome the na world. Na huku ndiko kushindako ulimwengu. And this is a victory that overcome the world. Hiyo imani yetu. Our faith. Imani si kule kuingia kanisani. Faith is not coming to church. Na kupiga makofi. And clapping. Mtu wa aaminie Mungu. One believing in God. Ashiriki dhambi. Doesn't partake in sin.
He doesn't partake in sin. One believing in God doesn't partake in sin. Hana miza. He's not scornful. Anajitenga na uchungu. He separated himself from bitterness and murmuring. Maana anajua haya atanitenganisha na Mungu. Because he knows this will separate me from God. Wasema unaamini Mungu. You say you believe na in Mungu God. Alisema tununukiane. And God said don't murmur against each other. Mpendane. Love one another. Wewe umeja uchungu na jirani yako. You are full of bitterness to your neighbor. Huamini Mungu. You don't believe in God. Imani iko wapi? What is faith here? Upendi Mungu tena humwamini. You don't love God again, you don't believe Amine in Him. Mungu, one believing in God anajua uchungu ni dhambi. Knows bitterness is anajua sin. Manunguniko ni dhambi. He knows murmuring is sin. Anahakika na hilo. He's certain with that. Hata akileta ya manunguniko anasema niacheni. However, murmuring is brought around him, he'll say, forsake me. Hallelujah. Hallelujah. Bas. That is it. Daktari amepima. The doctor examined. Haoni kitu. He doesn't see ameona mtu aina yuko hapo ndani. He's seeing the fourth person in her. Anauliza huyo mama tena. He was asking the mother again. Mama kuna nini sasa? Mama, what is happening around here? What is it? Wewe si ndio umepima wewe. You are the one who has examined me, okay? Tena waniuliza mimi kuna nini? Again you are inquiring from me. Ni mimi nikuulize kuna nini? Am I the one to inquire from you or you to inquire from me? Bana unaona nini huko ndani? What have you seen finding me? Ugonjwa umezidi yao. Is it too much the sickness? Uvimbe umezidi. Have the swelling grown, father? Nakuuliza kuna nini? I'm asking what is happening. Ni wewe uniambie kuna nini? You are the one to tell me, doctor. Au ni mimi nikwambie kuna nini? Am I the one to tell you what is happening? Si wewe ndio umeweka vipimo vyako kupima. You are the one who has examined my body. Anaambia sioni kitu. He says, I don't see anything. I don't see the swelling anymore. Don't see anything. Yes, I don't see anything. With you. I don't see anything in you. He called his fellow doctors. They don't see anything truly. The fourth person had come. By her faith, this mother here.